Odi. Karibu. Nimechoka, nikwambie nimechoka. Pole kwa safari. Asante sana. Wewe unaonekana tu umechoka. Ah, nimechoka by the way. Wacha niamke nikupatie chakula. Eh. Ndio hiyo safari. Pole. Ai gawa tu. Hii ni ndogo huko. Gawa tu nimeshiba. Gawa tu kidogo. Gawa nimeshiba. Ndakula tu kidogo. Nimeshiba. Ai wewe wacha shie. Ai wacha. Shie, nakwambia ugawa na gawa yote. Ai hapana. Gawa tu shie. Sasa ni gawa. Gawa hii shika hii ndio nataka igawe. Hii peke yake. Eh, shika gawa hii. Ai.